hakuna kitu wanaweza kufanya. Labda nikikuulizia uguzie matamshi ya Raila kwa rais, ukizingatia kwamba rais anamsaidia sana kwa uchaguzi wa chairman ya AU. Hiyo mambo ya Raila kusaidiwa kuwa chairman wa AU, mimi ningeambia Raila namna hii, hiyo kiketi angewachana nacho. Licha ya kuwa ni kiketi kizuri, lakini angeangalia hapa ni nani kwanza anamsupport kwenda kwa hiyo kiketi. Licha ya kuwa anamsupport, hamsupport kwa goodwill ati aende, anamsupport ili amtokee hapa, na hiyo ni njia moja ya kumkata mizizi na kumumaliza kisiasa mashinani. Na kitu yenye ilikuwa imeshikilia Raila pale ni mwananchi mashinani, na yeye pia ndiye alikuwa ameshikilia mwananchi, kwa sababu ndio pekee alikuwa anaongea shida yenye iko na mwananchi. Kwa hivyo maongezi